Tulikuwa tukitoka Lodwar tukiwa kwa convoy ya His Excellency the Governor, County Commissioner na County Commander. Tulikuwa tukielekea katika msafara tukienda Nadapan. Katika ile harakati ya kusafiri kulikuwa na gari moja yetu ambaye ni double cabin pickup. Iliweza kupata tatizo kidogo barabarani ambaye vijana waliweza kurekebisha. Walipofika maeneo ya mahali inaitwa Kalbiyei, gari iliweza kufanya ajali. Iligonga mtoto mdogo ambaye ni wa mwaka tano. Iliweza kuumiza. Baada ya hapo ndipo community ya Kalbiyei ama jamii ya Kalbiyei wengine wakavamia gari, wakaweza kupiga dereva. Baada ya ajali dereva waliweza kukimbililia katika usalama ya polisi, na polisi walifanya wawezavyo kuokoa hao vijana, wakawapeleka pale kwa polisi, lakini raia iliwashinda nguvu. Ilishinda nguvu polisi, wakachukua vijana, wakapiga, wakaumiza vibaya, wakavunjavunja gari na wakaiba kila kitu iliyopo. Tuliweza kupigiwa simu na mmoja ya vijana ambayo walikuwa hapo, ambaye leo ni marehemu. Baada ya kutupigia, niliweza kujulisha County Commandant na mkubwa wa CID wa county, ambayo walichukua hatua kwa kutuma polisi zaidi. Na polisi walipofika katika eneo ya ajali walipata vijana ambao waliumizwa pamoja na huyo mtoto, wakaweza kukimbisha hospitali. Ndio sisi naye tukarudi kutoka kwa boda tukakuja kushuhudia. Ni ukweli vijana walipigwa, mtoto aliumia na mali ziliibiwa. Siku ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Siku ya Jumapili tuliweza enda hospitali tukahakikisha kama kweli waliumia sana. Tulienda na bwana OCPD na bwana DCIO Turkana West, waliconfirm, walifanya chukumu yote ambayo wawezavyo. Walichukua hatua, wakaambia madaktari wapeleke walioumia sana Lodwar washughulikiwe kimatibabu.